kufidia. Neno linasema akatoa mkate, akaumega, halafu akashukuru. Kile kitendo cha kuumega, maana yake alikuwa anafanya mkataba na mauti. Wewe mauti, umelalamika kwa Mungu kwa ajili ya wale watu niliowasamehe dhambi zao, nimezibeba mwilini mwangu. Kwa ajili ya wale nimewaponya magonjwa yao, nimeyabeba mwilini mwangu. Kile ambacho ilikuwa halali yako watendee wale, je, utakapoumega huu mkate, utakapoumega huu mwili, yeye alipoumega mkate maana alikuwa anafanya agano na mauti. Utakapoumega huu mwili wenye dhambi za hao ambao nimewasamehe, je, utakubali kuacha huru? Hutakuwa na neno nao? Mauti ikasema na sitakuwa na neno nao tena. Mwananisikia vizuri wapenzi? Akatoa kikombe akashukuru. Kile kitendo cha kushukuru kilikuwa kinamaanisha kuweka wakifu ile damu, ili mauti itakapoipatiliza ile damu ambayo imejitwika dhambi zetu, maovu yetu, magonjwa yetu, mwananisikia vizuri, ipate kabisa ile damu iweze kukidhi, kutosheleza mauti kuridhika, isiwe na neno na damu yetu tena. Ndio maana akatoa kikombe akashukuru, manake ile damu anaiweka wakfu. Mwananisikia vizuri wapenzi? Akatoa kikombe akashukuru, manake anaweka wakfu ile damu yake. Akawapa wanafunzi akisema, hii ndio damu yangu ya agano. Mwananisikia vizuri wapenzi? Manake anaagana na wanafunzi kwamba hii ndio damu yangu ya agano ambayo inatolewa fidia kwa mauti kwa ajili yenu. Je, mko tayari kuishi tena bila kutenda dhambi? Wanafunzi wakasema naam, hatutarudia tena. Mwananisikia vizuri wapenzi? Bwana tusaidie sana. Na kila mtu ambaye anaingia kwenye ile toba ya kwanza kabisa ya kumpokea Yesu, mwananisikia vizuri wapenzi, ule ukiri kwamba nakataa shetani kabisa na kazi zake, tunamkana shetani, tunaikana dhambi. Mwananisikia vizuri wapenzi? Na hasa tunapokwenda kushiriki damu hii ambayo ndiyo muhuri wa agano hilo, mwananisikia vizuri wapenzi, hakikisha unajinidhamisha kabisa kwamba mtoa damu alilenga tukisha kuipokea ile damu, manake tunaweka sahihi mkataba wa kwamba tunakubali kutokuwa mali ya shetani tena, tunakubali kutokuwa mali ya shetani tena wala mapepo, tunakubali kutokuwa watumwa wa kuitumikia dhambi tena na nguvu za giza, tunakubali kukutumikia wewe Yesu. Mwananisikia vizuri wapenzi? Ndiyo maana ya damu ya nini wapenzi? Hata sasa utakapokwenda kuipokea, uipokee ukiwa unazungumza maneno kana zile kazi ulizokuwa unazifanya. Mnanisikia vizuri wapenzi? Kwa zile kazi ilipaswa damu yangu imwagike kama hii, iwajibishwe kama hii, lakini sasa nazikataa zile kazi, naipokea hii damu ya ukombozi. Mnanisikia vizuri wapenzi? Tunapoipokea hakikisha huku unazungumza maneno. Bwana tusaidie sana. Mnanisikia ndugu zangu? Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo usiku ule aliyotolewa, akatoa nini? Akatoa mkate, akaumega, akashukuru. Mkate akaubariki, sawa? Mkate akaubariki. Kile kitendo cha kubariki, anaweka wakifu ule mkate, anaweka wakifu ule mwili wake, ukidhi kwamba mauti itakapouchakaza, itakapofanyaje wapenzi? Itakapouchakaza ule mwili ambao umejivika dhambi, maovu yetu yote na magonjwa yetu, mauti itaridhika. Mnanisikia vizuri wapenzi? Itaridhika. Ndio maana akatoa mkate akafanyaje? Akaubariki. Akatoa kikombe akashukuru. Kile kitendo cha kushukuru, manake ile damu anaiweka wakifu, anaibariki, anaitakasa,
anafanyeje? Anairasimisha iweze kukidhi kwamba itakapowajibishwa na mauti, ikiwa imebeba dhambi zetu, mauti iridhike kabisa kwamba dhambi zetu zimepatilizwa, miili yetu imepatilizwa na damu yetu imepatilizwa ndani ya Yesu. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo tunapoendea jambo hili, wapenzi, tuwe makini kabisa. Katika Agano Jipya, nyakati za wanafunzi wale waliokuwa wanafanya agano hili ambalo ni mkataba, bila kujihoji kama wameikataa dhambi, wamekataa utumwa wa giza, sawa sawa, mnanisikia vizuri wapenzi, pale pale waliwajibika, kwa sababu mauti ilikuwa bado, hata kama limetuachia, lakini ndio lilikuwa bado na moto moto, bado linajihoji, hivi kweli wako salama kweli? Ngoja nione. Mnanisikia vizuri? Sasa nilipoona wanaendea agano la hivi, wamo wanaoendea agano la hivi wakiwa hawako salama katika maisha yao, hawana dhamiri iliyofanyeje, iliyodhamiria kabisa kukataa shetani, kukataa dhambi, kukataa uasi. Mnanisikia vizuri? Ni mauti iliwadaka tu pale pale. Mungu wewe, mbona bado unafanya haya? Na pale pale wengine walikufa na wengine walipata ulemavu wa kudumu. Mnanisikia vizuri wapenzi? Sasa hivi sio vitisho, hatutishani, ila tunawekana sawa ili tunapoendea agano hili, Bwana tusaidie sana. Tunapoendea agano hili tuwe na akili timamu, tuwe watu ambao tuko makini. Bwana tusaidie sana. Tuangalie mambo ya agano. Yesu alipotoa kile kikombe akasema, hii ndiyo damu yangu ya agano. Tumeambiana hivi, maagano aliyoyafanya yalikuwa matatu. Maagano yalikuwa matatu. Agano la kwanza aliloanza nalo kabisa lilikuwa agano na mauti. Akatoa mkate akaumega, maana yake anafanya agano na mauti. Sawa wapenzi? Yesu alifanya agano na mauti la kulipa fidia iliyo timilifu. Sawa ndugu zangu? Sawa ndugu zangu? Neno linasema akatoa mkate akaumega. Maana yake hapo